Hey guys, how you doing? So this is a day where they are doing inspiration talk. Yeah, think tank of the youth. So we are taking this advantage by exhibiting of Susuma at work. So we got Susuma. Yeah, what is it? So what are we doing here? You know, again, sometimes what? The one I preview a drawing of Kilia Hackson right now. Yeah, sure. I don't know how I'm gonna do, but it's possible. Let's take that challenge. I want to take you inside so you can see what we are talking about. This is a very big event. You can see people are coming right here. People are passing, so they are like going inside, and everybody is in here. It's a big event. Kabla sijaongea chochote, naomba kwanza niwatambulishe wenyeji wa hapa. Neno lingine kubwa ambalo limesemwa sana ndani ni ndoto. Naomba niwaambie, ndoto sio ile mnayolala usiku na kuota. Ndoto ni ile inayokunyima usingizi. Asante sana. Akaja na fursa moja kwa ajili ya kumchora mgeni rasmi ndani kulia. Sasa hivi anachukua kwenda ndani kwa mshanza kazi ya kutoi. Kwa hiyo baada ya kuongeza anakabidhi picha yake kwa nyumba. Na ni issue tu ya haraka ni imetokea tu kitu cha kafanyika kitu kama. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwamba tumekuja kwa ajili ya kuchukua fursa zilizopo hapa na tumezipata kwa namna moja ama nyingine, kwamba Susuma amepata nafasi ya kuchora mheshimiwa. Na hakuna kazi ambayo siku zote inaenda bure. Everything comes with a price. So ngoja ichole hiyo picha, tutachukua matukio yote akiwa naikabisha na nini na kila kitu, afu tutamwachia Mungu mengine ambayo yatafuatia, au sio? Refresh. Daniel Susuma, yeye ana ubunifu. Wakati tunaendelea na mazungumzo hapa, alikuwa na mchoro wa next speaker. Kwa hiyo tunataka tumkabidhi zawadi na next speaker ya picha ambayo amemchora wakati tunaendelea na mhadhara. Nashukuru. Yeah, we made it. Shaibu. We made it. Yeah. We made it. We made it, Casillo, yeah. Time. Yeah. And then we came back, Shaibu. After all. Yes, creativity. After all. Yeah. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe.